Jambo wandugu wapenzi, Yoane sita, makumi mbili na saba inasema, musifanya kazi kwa chakula chenye kuharibika, lakini kwa chakula kinachodumu hata uzima wa milele. Ambacho mwana wa watu atawapa ninyi, kwani huyu ndiye aliyetiwa muhuri na Baba ndiye Mungu. Bwana anatumia chakula kama mifano kuuliza ulizo, tunaishi kwa ajili ya nini? Chakula na mili yetu ya kimwili ni ya muda. Hatupaswi kutumia nguvu zetu zote juu ya yale ambayo hayatadumu. Bwana anataka sisi kufikiri juu ya kile ambacho ni cha milele. Sisi ni viumbe vya milele na hatuko tu mwili ulio hapa kwa muda huu mfupi. Bwana Yesu amekuja katika ulimwengu huu ili kufanya kupatikana kwetu kile ambacho ni cha milele. Hatuwezi kupata uzima wa milele kwa kazi zetu mwenyewe, lakini Bwana anaweza kutupa zawadi ya uzima wa milele bule ikiwa tunamwamini. Mungu ameweka muhuri wake kwa mwana wake, Yesu Kristo, alisema huyu ni mwana wangu mupendwa. Sasa mawazo. Kupale Mungu kwa neno lake na umupoke Bwana Yesu Kristo leo. Atakupa uzima wa milele. Amina.